Naam, tunatumai ya kwamba haki itaweza kutendeka. Shukrani sana Waridi Gitonga kwa kutuandalia habari hiyo. Tukiendelea mtazamaji, kama njia mojawapo ya kutimiza ahadi za serikali ya Kenya Kwanza, sasa serikali ya kaunti ya Mombasa imeendeleza awamu ya pili ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu zinazofahamika kama bucks a ton. Na hili swala mtazamaji limeweza kupokelewa vizuri sana, ambapo sasa uongozi huu umesema ya kwamba utaweza kuwa ukitimiza swala hili nzima kwa chini ya mwezi mmoja ujao, kwamba kutakuwa na zawadi siku ya Idi. So tunaomba Mungu na tunajitahidi kama vile mnavyoona projects zinavyoendelea, na inshallah tutaweza kuwapatia wale walionunua nyumba kama vile tulivyo promise. Tunawasihi both national and county government wachukue proactive approach when planning for this development, i.e. all these integrative services need to be planned and thought ahead of time. I think ikiwa hayo mambo atafanyika mwanzo wa miradi, then tutaweza kudeliver hizi project much more faster, na pia itaweza kusaidia serikali kuweza kupanga infrastructure.